Ay, jamani wifi, umekuja. Ama kaida tu. Dada, nakuja. Kwema, sijue. Safi tu dada. Karibu, utaongea vizuri baadaye. Ah, ila usichelewe kurudi. Karibu ndani sasa. Naongea na wewe. Acha mimi niishie hapa. Kwa nini uishie hapa mwanangu? Mama, utamsalimia baba. Ah, sawa, lakini wewe ulisema utafika nyumbani kwangu mwanangu leo. Sawa mama, lakini mimi nitakuja siku mbili hizi, nitakuja kuwaona. Hapana mwanangu, sio vizuri. Nitakuja mama. Kaja kwa leo naishie hapa. Haya mwanangu. Ni nyoka kweli? Au hichi sikidude cha nyoka hichi? Wifi ni nyoka kweli? Au hichi sikidude cha nyoka hichi? Huko natoka wapi? Nimetoka hapo kwa jirani mara moja. Okay. Sawa.
Sasa Samia, mimi nashukuru sana mizimu ya kijiji hichi kunikutanisha mimi na wewe. Ah, unajua Samia, mimi nilikuwa na mazungumzo na wewe kitambo tu. Kwa hiyo leo kuja kukutana mimi na wewe hapa, nashukuru sana. Labda mimi nisiongee sana Samia. Unajua mizimu ya kijiji hichi Samia inakupendelea sana. Yaani imekupendelea Samia, umekuwa Samia fulani ambaye hapa kijijini hamna mfano wako. Ah, kiukweli Samia uko vizuri. Ah, Samia. Mimi labda nisizungumze sana. Samia, wewe mimi nakuhitaji. Nakuhitaji sana. Nataka uwe mke wangu. Haujui kama mimi ni mke wa mtu? Samia, hilo mimi nalijua. Sawa, lakini hilo sio sababu. Unajua kijunguju yule kama kadandia gari kwa mbele. Afanani na wewe. Samia, wewe umeumbwa kwa ajili yangu mimi, Pinga. Mimi ni mke wa mtu. Na mume wangu unamjua, ni kijunguju. Sasa leo unavyoongea hivi sielewi shida nini. Halafu isitoshe, mimi na dadako ni marafiki sana. Naanzaje kuwa na mahusiano na wewe? Ukinikubalia mimi Samia, manake wewe umeongeza ukaribu, tayari una urafiki na dada, alafu tena unakuwa mimi ndo mumeo. Yaani unakuwa sio urafiki, unakuwa ni zaidi ya urafiki. Nimeshakwambia sitaki mahusiano na wewe, nipishi. Samia. Samia, sawa, sio lazima unipe jibu sasa hivi. Unaweza ukajifikiria Samia ukampa jibu hata dada, nitalikuta jibu kwa dada Samia, sawa? Na mimi kuna jambo bwana. Mimi bwana kuna swala ambalo linanisumbua sana. Na ile swala nilimpa dada nisaidie kwa sababu yeye niliamini ni mtu wa karibu ambaye katika ile swala anaweza kumfanikishia. Lakini dada akaonyesha kushindwa. Swala gani hilo? Mimi bwana, hapa kijijini kuna mwanamke ninampenda sana. Wewe tena kwa wanawake? Ah, kama kawaida. Inajulikana. Eh, katika hilo bwana niko vizuri. Eh, sasa. Ah. Sasa katika hilo swala nimemshirikisha dada, dada akafanyaje? Kashindwa. Huyo mwanamke mwenyewe ni nani kwanza hapa kijijini? Kwa sababu hapa kijijini mimi hakuna msichana ambaye simjui. Na wajua wasichana wote wazuri na wabaya. Sawa. Huyu mwanamke. Mwanamke mmoja yani hapa kijijini sijai kumuona, ni mzuri. Unajua mzuri? Unajua hii mizimu hii muda mwingine naweza nikasema siji na upendeleo. Mhm. Yaani nimemshusha mwanamke mmoja ambaye yani namuona kabisa ni kwa ajili yangu juu. Yaani unazunguka unajua nani? Yaani nani? Sawa. Sawa. Sasa mwanamke mwenyewe Samia. Ah! Mbona unaona hivyo? Yaani ndugu yangu Mpinga, mimi kwenye hili nisingeshindwa kukusaidia kabisa. Najua. Kwako rahisi sana hilo, najua. Najua. Lakini ninachohofia ni kukuingiza wewe kwenye moto. Hapo tu, yani hicho tu basi. Moto, moto gani? Samia, mke wa mtu, unajua. Sasa hilo mimi nalijua. Kwani wote si tuko hapa kijijini? Hilo mimi nalijua. Lakini wewe usichokijua, yule Samia kwa kijunguju kapotea. Umuone Samia. Unajua Samia mwanamke mzuri anatakiwa awe na mimi Mpinga. Kijunguju anamfubaza. Fanya kila linalowezekana mimi nipate Samia. Wewe unaweza. Niapo yani kama kuna kitu unashawishi niongee hivi, lakini yani majogo emtunza siri yako usije ukasema baba. Ah. Mtunza siri kazi. Siri gani? Mpinga. Samia ni nyoka. Majogo bwana, hebu achaga utani wako bwana. Unajua majogo, kwa uelewa wako tu mdogo, wewe ushaona wapi binadamu akawa nyoka? Niamini hiki ninachokuambia mimi. Samia ni nyoka. Tena nyoka wa kutisha.
majogo kwa taarifa hizo mimi siwezi kukuelewa. Yaani ninachokiona haraka haraka ni kwamba hii kazi wewe imekushinda. Yaani imekushinda kabisa. Wewe kuliko yani sema tu kwamba bwana pinga kazi imenishinda mimi siwezi. Kuliko kumpakazia eti Samia nyoka, binadamu anakuwa nyoka wapi na wapi. Yaani sasa leo ndo napata ile maana sasa. Kwa nini wazazi wako wakakuita wewe mpinga? Kwa sababu wewe si mtu wa kupinga pinga yani kila unachoambiwa wewe uelewe. Sawa hata kama iko hivyo. Mimi ninachokiona wewe sio umeshindwa basi na kuanzia leo mimi nakuvua vyeo. Yaani hichi kipengele bwana kipeleka wa kijiji hichi bwana majogo kipeleka kuanzia leo wewe siuoni ukipeleka wako na sio kipeleka. Yaani ule ukipeleka tulikuwa tunakupa vyeo vya ukipeleka sasa hivi hauna lolote. Swala dogo kama hili linakushinda majogo. Yaani mimi ndio kipeleka wa kijiji hiki. Hakuna swala lolote ambalo mimi silijui. Umbea wote wa kijiji hiki mimi naujua. Ole bwana ni mwenyewe anantegemea mimi. Huyo Mola ni mkuu mwenyewe anantegemea mimi hapa kwa umbea. Sawa, lakini mimi ninachokwambia kwa gharama yoyote Samia nitampata na atakuwa mke wangu. Wifi, najua siri hii unaijua ni wewe tu. Sasa basi, usisubutu kumwambia mtu yeyote hapa kijijini, hata wewe ni kaka yako. Na ukisubutu kumwambia, nitakacho kufanya, najua mimi. Maana maisha yako yote ninayo hapa.